Na waagizaji wa magari ya uchukuzi wa mizigo nchini sasa wako kwenye harakati za kutekeleza agizo la serikali kutaka magari yaliyopitwa na wakati kuondolewa kwenye huduma za uchukuzi. Agizo hilo linalenga kuondoa magari mabovu barabarani ili kudhibiti uchafuzi wa mazingira, hali inayowafanya wafanyabiashara hao kuweka makubaliano pamoja na uzinduzi wa magari mapya ili kuimarisha soko pamoja na uchumi wa taifa kupitia huduma bora za uchukuzi. At TransAfrica Motors Limited, we are committed to provide quality product and service. This has given us a competitive advantage in the Kenya market and beyond indeed. Collaborative cooperation and win-win cooperation, committed to providing customers with high quality and reliable products and excellent service.